Zaidi ya wanawake 12 wa Afghanistan wameandamana kwa muda mfupi mjini Kabul wakitaka haki zao zitambuliwe katika mkesha wa Siku ya Kimataifa ya Umoja wa Mataifa ya kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake. Wanawake wa Afghanistan wamebanwa nje ya maisha ya umma tangu kurejea kwa Taliban madarakani Agosti mwaka jana, lakini vikundi vidogo vimefanya maandamano ambayo kwa kawaida huzimwa haraka, wakati mwingine kwa vurugu. Wanawake wengi wafanyikazi wa serikali wamepoteza kazi zao au wanalipwa pesa kidogo na wengine hukaa nyumbani tangu Taliban iliporejea madarakani. Wanawake pia wamezuiwa kusafiri bila ndugu wa kiume na lazima wajifunike kwa vazi la burka au hijabu wanapokuwa nje ya nyumba. Mapema mwezi huu, Taliban iliwazuia wanawake kuingia kwenye bustani, viwanja vya michezo, ukumbi wa michezo na sehemu za umma. Shule za wasichana wadogo pia zimefungwa kote nchini. Siku ya Kimataifa ya kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake kwa kawaida huadhimishwa duniani kote tarehe 25 mwezi wa Novemba. Kulingana na Umoja wa Mataifa, unyanyasaji dhidi ya wanawake na wasichana unasalia kuwa ukiukaji mkubwa zaidi wa haki za binadamu duniani, ukiathiri mwanamke mmoja kati ya watatu, idadi ambayo haijabadilika katika kipindi cha miaka 10 iliyopita. Nikiripotia Mwanzo TV, mimi ni Joy Cheptoo.